Hapa kavida. Hii ni Benelli 250. Cheki headlight, kitu ni clean. Taya huendi kufanya kitu. Engine intact, hiyo haijafunguliwa. Kiti iko sawa, tank ndio hiyo. Dashboard clean. Ndio hiyo taya ya nyuma iko fiti, hauendi kuguza. Sawa, bora ufike bei. Hakuna ati shida iko nayo. Hapa kavida. Hii ni Benelli 250. Cheki headlight, kitu ni clean. Taya huendi kufanya kitu. Engine intact, hiyo haijafunguliwa. Kiti iko sawa, tank ndio hiyo. Dashboard clean. Ndio hiyo taya ya nyuma iko fiti, hauendi kuguza. Sawa, bora ufike bei. Hakuna ati shida iko nayo.